nimekuelezea Kiswahili, Kiswahili sanifu. Unajua hata pale umekalia haukushinda. Haukushinda. Sasa hii hata sahi, haukushinda. Na gachieta wako huko. Ma? Na gachieta yako huko. Na nini? Na gachieta. Nini? Hata wazungu wakikuja wanauliza, hata wakitafuta kwa dictionary. Wanauliza, wanatafuta hiyo jina ati gachieta. Sijui je gachieta. Sijui ati gade gachieta, gade gachagua. Gade sijui nani. Hata mimi hata sijui gidi. Anaitwa kwa nani? Gade gachieta ama? Gachieta. Ni gachieta. Oh, kumeoni jina yake. Ndio deputy. Na mbona anabeba hiyo kitu kama deputy president? Deputy president sio kitu ya kuchezea. Ni kitu ya kubeba ya muhimu, mtu amesoma, anaongea kama mtu wa kijiji. Kama mtu wa kijiji. Ongea kitu ile important, more than importance. Gachieta.